suala la kwamba mtoto akiwa na ukimwi, yani kwa maana kwamba ninajua kabisa sehemu kubwa ni jamii haija, wengi kwa ujumla hawajaweza kujua kwamba ukimwi ni ugonjwa ambao mtu huwezi kumtenga. Inatakiwa wewe ambao ushatambua kwamba yule mtoto ana matatizo ya ukimwi, yani kwa ujumla inatakiwa wewe kama wewe ambao ushatambua kwamba ule ni ugonjwa ambao tayari ni wa kawaida, kwa hiyo inatakiwa mchukulie yule mtu au yule mtoto mapenzi mazuri, yeye mwenyewe binafsi katika nafsi yake asijitambue kuona kwamba anatengwa. Haya, watu wakimnyonyesha mtoto mwenye ukimwi, huyo mtoto anaweza akakimbia nyumbani na kuwa mtoto wa mitaani na kuanza kufanya uharibifu, anaweza kama mhalifu, hata asisome shule, anaweza akakimbia moja kwa moja tu nyumbani. Mtu anayemnyanyapaa mtoto mwenye ukimwi, moja, itamwathiri kisaikolojia. Mbili, atashuka kimasomo tuseme darasani. Tatu, yani atajiona ni mtu ambaye hana haki fulani hivi ya kuishi. Tunaomba tukae nao vizuri tu, tusiwanyanyapae, ili waendelee kukaa na wenyewe kuwepo, wajione kuwa wanatakiwa waishi duniani, kwa sababu wakuyapenda wapate malazi kama hayo, na wazazi wao wametangulia mbele ya haki. Naomba tukae nao vizuri tu. Kisaikolojia tukonene, yani anakuwa anaona kama vile anatengwa, afu ni mtoto mdogo, aelewi kitu chochote kile tofauti na mtu mkubwa.